الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waislamu wote popote pale mlipo, ndugu zangu Waislamu, kwa niaba yangu na familia yangu, popote pale mlipo, wherever you are in Kenya, Mombasani, Amu, Kwale, Malindi, Turkana, kila mahali Kenya mzima, Nairobi, Taveta, hapa Kanairo pia, kuanzia Isilii, South B, South C, Dandora, KJ, Pumwani, Highridge, Parklands, Westlands, Karen, Lavington, popote pale mlipo, Kanairo, Kenya mzima, hata diaspora, Waislamu wote, popote pale mlipo duniani, wale ndugu zetu wako Hajj kule Mecca, nyote Waislamu mzima, kwa niaba yangu na familia yangu, nawatakia kila laheri mnaposherehekea Eid al-Adha, Eid al-Mubarak, nyote Waislamu, Mwenyezi Mungu awapatie afya, awapatie nguvu, awalinde nyinyi, familia zenu, watoto wenu popote pale mlipo Waislamu. Mungu awapee neema. Wale wasiojiweza, Mungu aweze kuwapatia. Wale matajiri, Mungu awapatie nguvu. Muweze kupeana zaka kwa wale wa chini ambao hawajiwezi. Eid al-Mubarak, Eid al-Adha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Waislamu wote. Asanteni sana. Mungu awalinde.